Karibu mpenda mfuatiliaji wa channel yetu hii ya makazi Mpanda. Leo nimekuletea nyumba nzuri ndogo, nyumba yenye chumba kimoja ambacho ni master, ina sebule nzuri tu kubwa na pia ina choo cha public. Ramani ya chini ndo kama unavyoiona hapo. Ramani yetu ina upana wa mita 7.4 na urefu wa mita 7.7. Ramani ni ndogo. Nyumba hii inafaa kwa kuishi kwa maana ya kuanzia maisha, lakini pia kwa biashara kwa maana ya kupangisha. Nyumba ni ndogo, nzuri na ya kisasa, ina muonekano mzuri, lakini pia nyumba hii unaweza kujenga kwa jumla ya tofali za kuchoma 5000 ambapo itajumlisha msingi pamoja na ukuta na boma. Lakini pia ina jumla ya bati 30, ndio unaweza kuona kwa namna gani nyumba hii ni ndogo. Kwa ramani nyingine nyingi za namna hii usisite kutufollow Facebook na Instagram kwa jina la Makazi Mpanda. Tunapatikana pia YouTube, usisite kusubscribe. Asante kwa kunisikiliza, karibu sana.